Hello, good people. Welcome back to Marking Scheme TV, the home of trending news. Kabla tuendele, please subscribe. Baadhi ya Wakenya kwenye mitandao wanasema kwamba Karen Nyamu anafaa kuachana na Samidoh kabisa na kumchukua Allan Chesang ambaye ni seneta kutoka Trans Nzoia County. Hii ni baada ya Karen Nyamu kushia picha wakiwa pamoja na Chesang na kuicaption hapa kamati ya Arsenal tulikuwa tunapangia Liverpool ha ha ha. Karen Nyamu anajulikana vyema kabisa kwa kuwa na mahusiano ya kimapenzi na Mugithi singer Samidoh na wamejaliwa kuwa na watoto wawili pamoja. Baada ya uhusiano wao kuwa public, ilifanya legal wife wa Samidoh idenderito kutoka kwa ndoa yake mwaka uliopita mwezi wa tano na kusema she can be part of a polygamous marriage. On top of that, kuna time alisema she left her husband Samidoh to whoever needed him more. Na kurirokete USA pale mbapo aliweza kuwa hosted na cousin wa Samidoh Bani Saroni na hivi sasa ameweza kujiestablish herself na kumove on. Guys, what are your comments about this? And if you're new to this channel, kindly please subscribe and don't forget to click the notification bell for more updates.